Online TV Nuru Njema. Allah Allah Ya Rabbi Allah Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tangazo: Al-Fajr Herbalist Clinic ni kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mitishamba na tiba ya mtume na visomo vya kisheria, yani ruqyatu shar'iyya. Si hayo tu, pia Al-Fajr Herbal Clinic inafanya hijama, yani kupiga chuku za Kiislamu. Kituo kipo wazi siku zote za Jumatatu mpaka Alhamis, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Pia kitakuwa wazi tena kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1:30 usiku, na katika siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9:30 jioni. Al-Fajr Herbalist Clinic inapatikana Mwanakwerekwe, nyumba ya 7 mkono wa kulia kutokia car wash, njia ya jumba la Zibret. Kwa maelezo na mawasiliano zaidi, wasiliana naye Swahibul Ashjar Sheikh Yusuf bin Ali kwa 0718 366 206 na 0754 664 218. Al-Fajr Herbalist Clinic, smile to Jannah. Nyote mnakaribishwa. Kaman waktar law qult wasfha ana mush hansifha wa kafiha. Allah Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa sallallahu alaihi wasallam Mustafa. Baba, kama mnavyoona leo tupo katika miti yetu ambayo tumeipanda katika eneo letu hili la ofisi yetu ya Al-Fajr Herbalist Clinic. Kama mnavyoona, leo tunataka tutoe faida za miti ambayo ipo katika ofisi yetu. Mjue kwamba kwa vile ofisi yetu ni ofisi inayohusiana na mambo ya tiba za miti, vile vile tumepanda miti aina tofauti katika ofisi yetu. Kama mnavyoona hapa pana mtule huu, mtule baridi. Kama mnavyoona tuna kivumbasi, kama mnavyokiona kuna mizali ya nyuma mingi hapa ipo. Kama mnavyoiona vile vile tuna mti wa mturki huu, ambao watu hawajui mturki, basi waone mturki ni huu hapa. Upo kama kivumbasi, lakini miti yenye asili ya kivumbasi. Lakini vile vile ukiangalia tuna miti mingi, tuna miti mingi. Kuna kivumbasi mwingine huu hapa upo, lakini vile vile tuna mti tunaozungumza katika kipindi kilichopita huu hapa, ambao wanaita mwache au wengine wanauita mdatu. Kama unavyoona katika hili eneo lote hakuna mti uliokuwa hauna maana, ndio maana ukaona umebaki hapa katika ofisi yetu. Pana mpata kuva huu hapo, kama unavyoona tumeshatoa faida nyingi sana za mpata kuva. Lakini vile vile pembeni kule, namwambia mtu wa kamera akachukue, kama mnavyoona upo mwalo vera, upo mwalo vera kama unavyoona. Lakini vile vile miti mingi iliyokuwepo hapa utashangaa ni mti wa mzalia nyuma. Ukiangalia mzalia ya nyuma umetandawa mwingi sana katika eneo hili, na huu tumemwaga mbegu kusudi za mzalia nyuma ili tuweze kuipata huu mti kwa wingi, kwa sababu ni katika mti ambao tunautumia sana. Lakini leo tumesema tutazungumza mti mmoja hapa katika hii miti iliyokuwepo hapa. Kuna mti huu hapa unaoitwa kishinda adui au unaitwa kishinde. Mti huu unauona hapa upo, lakini pembeni yangu hapa upo mwingi mwingi sana mti huu wa kishinde. Hebu uoneshe vizuri huu mti ili waweze kujua. Uoneshe vizuri huo mti ili waweze. Ukiwa unaangalia mti huo, basi vile vile tunafahamishana kwamba jumuiya yetu au kituo chetu hichi, kama mnavyojua, tunajihusisha na mambo tofauti ya misaada kusaidia watu. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyosema tuna sadaka ya tende, tunakusanya kwa anayehitaji kutoa tende za Ramadhani. Tumeanza kuzipokea kabisa. Tuende moja kwa moja kwenye faida za mti wa kishinde au kishinda adui. Huu mti katika majina ya asili, huu mti unaitwa kishinde. Yani kiasili majina yake, huu mti jina lake, mtu kimuuliza mti huu unaitwaje, atakwambia huu mti unaitwa kishinde. Lakini ukija katika tiba, mti huu hatuuiti kishinde, isipokuwa mti huu tunauita kishinda adui. Kwa nini huu mti ukaitwa kishinda adui? Kuna sababu nyingi sana za huu mti mpaka ukaitwa kishinda adui. Sababu yake ya kwanza, mti huu unatumika kwa mtu anayekufanyia ubaya katika maisha yako. Huna amani ya kukaa katika nyumba yako, huna amani ya kuishi vizuri katika nyumba yako. Tulielekeza dawa zile za miti minne za kinga ya nyumba, mwili au biashara. Dawa zile za miti minne za kinga ya nyumba, mwili au biashara zilikuwa ni dawa ambazo unatumia mti wa mvuje, unatumia mti wa mrehani, unatumia mti wa kivumbasi, unatumia mti wa mbaazi, unatumia chumvi ya mawe na ambari nyeupe. Dawa zile baada ya kuzichanganya, mti huu unatumia kama ni ufyagio wa kuweza kurushia dawa zile katika kuikosha nyumba yako nje yote. Vipi unatumia? Unakuja mpaka ulipo mti huu wa kishinde,
Baada ya hapo unang'oa mti huu wa kishinde kwa nia. Manuizi yako unapohitaji kung'oa huu mti, moja kwa moja unakuja katika huu mti wa kishinde, unamuomba Mwenyezi Mungu, unapiga bismillah, unaambia Rabbi jalia mti huu uyo ni sababu ya kumshinda adui yangu. Halafu unamwambia ewe mti, wewe sio kishinde, isipokuwa wewe ni kishinda adui yangu. Ung'oe huu mti vizuri. Huu siwezi kuung'oa kwa sababu huu upo katika shamba langu. Lakini hapo pembeni naweza kuung'oa. Njoo mpaka katika huu mti, ung'oe vizuri huu mti. Ung'oe kabisa. Ung'oe huu mti, uchukue manake. Ung'oe huu mti. Huu mti kwa wale ambao hawajui mti wa kishinde ni ule mti ambao watoto zamani anang'oa huu mti, anaosha hii nywele zake hizi au mizizi yake, wanachana, watoto wanasuka, wanafanya kama chanio. Kwa hivyo utauita ni mti wa kishinda adui. Utaambia wewe sio kishinde, isipokuwa wewe ni kishinda adui yangu ambaye ananisumbua katika maisha, ananisumbua katika kila ninalolifanya. Ya Rabbi jalia adui yangu niweze kumshinda. Chukua huu mti, chukua yale maji ya ile dawa uliyochanganya, tumia huu mti kurushia katika nyumba yako, zungusha kwenye nyumba yako kurushia huu mti. Hiyo basi utakuwa umemshinda adui yako. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ya kuweza kumshinda adui yako kwa kutumia mti huu, basi ni mtoto ambaye anasumbuka sana. Mtoto yule analia sana usingizini, mtoto yule amevimba tumbo, wenyewe Waswahili wanasema akapata kirambi. Vipi mtoto yule utamtibu kupitia mti huu? Njoo katika huu mti, ung'oe mti wa kishinde kwa nia kwamba unataka kumshinda adui yako anemsumbua mtoto wako ndani. Vipi utamshinda? Ng'oa huu mti. Baada ya kung'oa huu mti, kata haya majani yake. Yakate haya majani yake. Ukishayakata haya majani yake, bakisha mizizi. Weka katika sufuria. Chukua nazi iliyoanguka wenyewe kwenye mnazi. Ukikosa nazi iliyoanguka wenyewe, si lazima uipate, basi tumia nazi kavu yoyote ambayo umeipata nazi ni kavu. Ile nazi kuna tui la mwanzo, tui la mwanzo changanya na hii mizizi ipike. Hakikisha nazi hiyo umeipika mpaka imegeuka mafuta. Baada ya kugeuka mafuta, ndani yake umetia shina la kishinde au kishinda adui. Mtoto yule ambaye amefikwa na tatizo la kirambi, au mtoto yule ambaye ana tatizo la hasadi ya kwamba kila akikaa mtoto halali kwa amani, analia ovyo, kila mtoto yule akikaa anaumwa homa za kila siku, yale mafuta utampa kijiko kidogo kile cha chai anakunywa, na ule ukoko wake au tunaliita shata la yale mafuta au ile nazi utakuwa unampaka mwilini. Utafanya dawa hiyo kwa muda wa siku 7 mpaka 11. Kupitia mti huu, basi mtoto yule kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataondokana na lile tatizo. Hiyo ni faida ya pili ya mti huu kishinde au kishinda adui. Lakini tukija katika faida ya tatu ya mti huu wa kishinda adui, unaweza ukatumika kwa mtu mwenye tatizo la kupotea. Kuna watu wana tatizo la kupotea. Anaweza akatoka nyumbani leo hapa, anakwenda zake nyumbani kwako, nyumba yao nyingine, au anakwenda skuli, wallahi mtu akafika jioni hajafika anapoenda. Wenye wazee wa zamani au watu wa zamani wanaweza kukuambia mtu anaweza kukabaka kanyaga chichele, manake anapotea. Vipi mtu mwenye matatizo ya kusahau? Sahau ambazo zinampelekea kupotea, unaweza ukamtibu kupitia mti huu wa kishinda adui. Kwanza tujue, mtu mwenye tatizo la sahau za kupotea anakuwa anasumbuliwa na wachawi. Na wachawi hawa wanapokuwa wanamsumbua, ni mtu ambaye anakuwa ana asili za kutolewa kufanyishwa kazi na wachawi. Vipi utamtibu kupitia mti wa kishinda adui? Njoo mpaka lilipo shina la mti huu wa kishinda adui kama hili nililokuonesha. Ukifika, njoo na nafaka. Chukua nafaka ya aina yote, imamtama, ufuta, mchele, yani aina yote ya nafaka. Ukifika moja kwa moja elekea kibla, usalimie huu mti, sema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa nini unausalimia? Kama tunaposema miti yote, kila mti una malaika ambaye anausimamia, na hii miti ina mahudami ambao wanaisimamia. Ukifika toa salamu. Baada ya kutoa salamu, sema wewe mti, wewe sio kishinde, isipokuwa wewe ni kishinda adui. Adui anayemsumbua mtoto wangu, au adui anayemsumbua mtu fulani, na kuchuma leo, nataka umshinde adui huyu anayemtia sahau huyu mtu, au anayempoteza huyu mtu. Baada ya hapo, chuma mashina yako matatu ya mti wa kishinde, rudi nayo nyumbani, yaweke katika sufuria, yachemshe. Hakikisha umeyachemsha, maji yake mtu huyo atakoga kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utamtibu mtu huyo
tatizo hilo linalomsumbua la kusahau kiasi ambacho inampelekea mpaka kupotea. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya faida za mti huu wa kishinde. Hali ya hewa leo si nzuri, kama mnavyoona mvua inataka kunyesha. Naomba tuishie hapa. Inshallah atakuja kupeana faida nyingine nyingi za mti huu wa kishinde. Lakini usisahau kusubscribe channel yako hiyo ili uweze kupata darasa nyingi nyingi zinazoendelea za miti. Usisahau kulike na kushare na kwa mwenzako ili aweze kupata elimu hii. Lakini vile vile tunahimizana kwamba tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna kizuri zaidi ya kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasaidia wenzetu wanaohitaji kuftari katika njia za kheri. Kwa hivyo inshallah una chochote unahitaji kuchangia kwa ajili ya kuftarisha maskini, tayari tumeanza kupokea michango hiyo ya kuftarisha maskini. Una unga, una mchele, una tende, una sukari, una mafuta, basi inshallah unakaribishwa katika ofisi zetu uweze kufikisha sadaka yako mapema, ili Ramadhani ikiingia tu na sisi tuanze kuwapelekea wale wahitaji. Inshallah tunawakumbusha tena, leo hatujenda shamba, isipokuwa leo tupo katika ofisi zetu za Al-Fajr Herbalist Clinic na Al-Fajr Charitable Organization. Hapa nje tumepanda miti mingi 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 ya dawa kama mnavyoiona. Hizi ndio ofisi zetu. Kuna bango hilo mnavyoliona, hilo ni Al-Fajr Charitable Organization, ni bango lenye kuashiria jumuiya yetu ya misaada. Lakini na mbele kule utaoneshwa jingine la Al-Fajr Herbalist Clinic, na hapa hii ndio garden yetu, au tunaiita ndio sehemu yetu ya bustani yetu sisi za kituo chetu. Bustani yetu kama mnavyoona sisi ni dawa, bas hatuna majani mengine ya bustani isipokuwa ni bustani ya dawa. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, atuondoshe mitihani, atunyoshe katika kila zito liwe jepesi. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dashif Online TV.